amesha kabidhiwa idhini ya kuweza kuendelea na gwaridi. Punde tu Mheshimiwa Rais atachukua nafasi yake rasmi kwenye jukwaa maalum. Basi kwa desturi za kijeshi, sharti bendera ya kikosi kuwa mbele ya gwaride. Navyofidia sasa toka kwake Kala Ofsa pamoja na Parade RSM wakichukua nafasi zao rasmi. To your duties by the left quick march. Baada ya kuandaa gwaride la mfano siku ya leo, kupata kujiunga na wenzao kuzidi kudumisha ulinzi wa taifa letu la Kenya, kuhakikisha kwamba fuo za bahari zetu ziko salama saa 24, mipaka yetu iko salama saa 24, na anga letu liko salama masaa 24. Luteni Kanali Faith Mwagani, na ikumbukwe kwamba yeye ndiye mwanadada wa kwanza kutuipa jukumu la kuwa parade kamanda wa kuweza kuongoza vikosi vyote vitatu vya jeshi letu.
divisheni ya kwanza chini yake Meja Philemon Kalama, anayebeba bendera ya fahari ya jeshi la wanamaji Luteni Samuel Sugu. Predaresim Mwanasawan Mohamed Ali. Divisheni ya pili chini yake Captain Edwin Wahuma. Divisheni ya tatu jeshi letu la Chicago, kikosi cha tano chini yake Meja Paul Nyaga Irireri, wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Divisheni ya nne jeshi la wanaanga chini yake Meja Douglas Wanyonyi Mwani, akiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Brigade Adjutant Captain Hewa Magesu. Mheshimiwa Rais, linafuata gwaride la vikundi na nitaweza kuapisha wenzangu waweze kuendelea na itifaki hiyo. Inafuata hivi sasa ni gwaride la vikundi ikiongozwa na jeshi letu la Chicago, 5K the fighting 5, chini yake Meja Kevin Saningo Leyan, Kampani CSM, afisa mteule daraja la pili Jaso Abdi Dawa. Kikundi cha kwanza chini yake Luteni Duncan Kibor Koske, wakiwa katika mabanda yao mazito ya kivita. Chini yake Luteni James Mursia Ngarum, wakiwa katika mabanda yao mazito ya kivita. Kikundi cha tatu, Mheshimiwa Rais, chini yake Luteni Esther Mnyazi Mkala, wakiwa katika magwanda yao mazito ya kivita. Wanakuata hivi sasa, Mheshimiwa Rais, ni kikosi cha 15 A Company, kauli mbiu yao ikiwa ni Stay High Alpha Raiders. Chini yake Meja Jonathan Tonyok, Company CSM, Waranto Satu Ngungu, wakiwa kikundi cha kwanza chini yake Luteni Ahmed Kuracha Halake, katika magwanda yao mepesi ya kivita. Kikundi cha pili chini yake Luteni Conrad Kipto, wakiwa katika magwanda yao mazito ya kivita. Kikundi cha tatu chini yake Luteni Isaac Kimathi, wakiwa katika magwanda yao mepesi ya kivita. Wanakuata hivi sasa, Mheshimiwa Rais, ni polisi wa kitaifa wakiongozwa na Kenya Police Service, chini yake Superintendent Lydia Mambo akisaidiana na Chief Inspector Sitene Rotich. Kikundi cha kwanza chini yake Inspector Elijah Mwadori, wakiwa katika mavazi ya rasmi ya sherehe. Kikundi cha pili, Mheshimiwa Rais, kikundi cha kinadada chini yake Chief Inspector Florence Mapenzi akisaidiana na Inspector Amina Hanyara Hussein, katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Sasa GSU wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe, chini yake Chief Inspector Wisonga Makwari Boniface akisaidiana na Inspector Vincent Korir. Kikundi kifuatacho, kikundi cha GSU kwa katika mavazi ya mazito ya kazi, chini yake Inspector Daniel Ndolo. Wanafuata sasa, Mheshimiwa Rais, ni kikosi spesheli cha kutumia majibu almaarufu kama K9 Squad, chini yake Chief Inspector Evans Kipsang akisaidiana na Inspector Daniel Siengo. Wanafuata hivi sasa, Mheshimiwa Rais, ni Administration Police Service chini yake Superintendent Albert Simicha Parmeris akisaidiana na Chief Inspector Lekurtut Julius. Kikundi cha kwanza chini yake Inspector Juma Omar Mwajambo, wakiwa katika mavazi ya rasmi ya sherehe. Wanafuata hivi sasa, Mheshimiwa Rais, ni polisi wa kupambana na wizi wa mifugo chini yake Inspector Alfred Muki Sivana, wakiwa katika mavazi yao mepesi ya kikazi.
Kikundi cha pili Mheshimiwa Rais, kikundi cha kupambana na majanga yanapochipuka chini yake Inspector Joshua Mbaye Mutuku, wakiwa katika mavazi yao mepesi ya kikazi. Wanafuata sasa Mheshimiwa Rais ni polisi wa kuchunga mipaka yetu chini ya Inspector Kevin Walukana Njani, wakiwa katika magwanda yao mazito ya kikazi. Mheshimiwa Rais ni askari wa kulinda fuo zetu za bahari pamoja na maziwa yetu ya ndani au marufu kama waters, chini ya kiteni nasi inyakwe. Mheshimiwa Rais, wafuatao hivi sasa ni askari wa kulinda magereza yetu chini yake Superintendent George Njue akishikana na naye Chief Inspector Sai Mbetari. Kikundi cha kwanza chini yake Inspector Kanchori Gogu wakiwa kwa mavazi yao rasmi ya sherehe. Kikundi cha pili, kikundi cha Nanadada chini yake Chief Inspector Rosette Baraza akishikana naye Inspector Diana Ibungu wakiwa kwa mavazi yao rasmi ya sherehe. Wafuatao hivi sasa ni askari wa kupambana na ghasia za magerezani almaarufu Derevayo School, chini yake Inspekta Juma Mkache. Vikosi vya wakati wa Mheshimiwa Rais ni askari wa kuchunga mbuga zetu za wanyama, chini yake Wale Tumu William Otele Asugo akishirikiana naye wakiwa kwa mavazi yao mepesi ya kikazi. Kifuatacho ni kikosi cha askari wa kulinda misitu yetu, chini yake Superintendent William Otele Asugo akishirikiana naye Chief Inspector Juma Mkache wakiwa kwa mavazi yao mafunzo ya kikazi. Mheshimiwa Rais, kikosi kifuatacho ni vijana wa huduma kwa taifa, chini yake Superintendent Marco Omondi Kobola akishirikiana naye Inspector Charles Chua. Kikundi cha kwanza chini yake Inspector Sai Seri wakiwa kwa mavazi yao rasmi ya sherehe. Kikundi cha pili, kikundi cha kinadada chini yake wakiwa kwa mavazi yao mazito ya kikazi. Kikundi cha nne, kikundi cha kinadada chini yake Inspector Mary Mugambi wakiwa kwa mavazi yao mazito ya kikazi. Na kwa kutufungia gwaride hili la vikundi, Mheshimiwa Rais, ni askari wa gatuzi hili la Kwale chini yake Chief Inspector Joseph Kalumalewa akishikiana naye Inspector Abdalla Morandani wakiwa kwa mavazi yao rasmi ya sherehe. Kikundi cha pili, kikundi cha kinadada chini yake Chief Inspector Mwanajuma Gwaya akishikiana naye Inspector Magdalene Duta wakiwa kwa mavazi yao rasmi ya sherehe. Tuwasindikize askari hawa kwa makofi tafadhali kwa kazi nzuri wanayoifanya. Mheshimiwa Rais, ni zamu ya bendi za majeshi ya ulinzi kuweza kuondoka uwanjani hivi sasa baada ya kutekeleza wajibu wao siku ya leo chini yake Captain Simon Mwaganda, Senior Drum Major, afisa mteule daraja la pili, Paul Nzimbi. Wakiondoka uwanjani baada ya kuletea muziki uliopangwa ukapangika katika makala ya mwaka huu ya sherehe za mashujaa hapa kaunti nambari 2
kaunti ya Kwale. Basi Mheshimiwa Rais, litafuata tamasha na ndege zetu za kivita na nitampisha mwenzangu aweze kuendelea. Basi Mheshimiwa Rais, kama tunavyoshuhudia hewani, kikundi cha kwanza ndege aina ya Rogue 120 Alpha leo hii zikiwa chini yake lead pilot Major Lucas Wafula Wekesa zikipita taratibu mbele yako Mheshimiwa Rais, kuweza pia kutufanikishia makala haya ya siku ya mashujaa mwaka 2024. Basi kitakachofuata Mheshimiwa Rais ni kikundi cha pili ambazo ni ndege zetu za kivita, ndege aina ya F5, kawaida yake mwendo wa kasi, sauti kuu, lakini kwa mara ya kwanza zitapita zikiwa taratibu mbele yako Mheshimiwa Rais. Na ndege hizi Mheshimiwa Rais, kama tunavyoshuhudia angani, zikiwa katika four ship box formation. Tuwape makofi marubani wetu tafadhali, ambao wahakikisha kwamba anga letu liko salama, wakiweza kujiondoa katika mfumo huo wa box formation, ili Mheshimiwa Rais waweze kutuletea maonyesho ya moja kwa moja jinsi wao ukaweza kukabiliana na adui angani, ardhini na pia hata kwenye fuo za bahari. Mheshimiwa Rais, rubani wa kwanza atatuletea onyesho ambalo atainua pua la ndege takriban degree 45 kisha kupaa akielekea mawinguni na kuletuletea mizunguko ya upande wa kushoto mwa ndege. Kisha rubani wa pili Mheshimiwa Rais atatuletea onyesho ambalo yeye naye atainua ndege takriban degree 60 kupaa akielekea juu kabisa, pia akiweza kutuletea maonyesho ya kushoto. Kisha rubani wa tatu Mheshimiwa Rais naye atatuletea onyesho roll off top, onyesho ambalo rubani atainua pua la ndege kupaa ikiwa wima, na inapofika upeo wa kupaa, basi rubani atailaza chali na kurudi mahali ambapo ametoka. Alafu baadaye Mheshimiwa Rais taweza kupata ndege ya nne ambayo itaweza kutuletea high speed pass, onyesho ambalo marubani huweza kutumia kule vitani, manake sauti hii ukiisikia. Rubani wa kwanza Mheshimiwa Rais akiwa tayari kabisa kama tunavyoshuhudia kuinua pua la ndege na kutupa mizunguko ya kushoto. Tumpe makofi rubani huyo tafadhali. Basi Mheshimiwa Rais, rubani wa pili kama nilivyokuwa nimesema, naye akituletea vertical roll, kuinua pua la ndege takriban degree 60 kama tunavyoshuhudia hivi sasa, kupaa juu kabisa, kisha pia kuweza kutuletea mizunguko maridadi na kuingia mawinguni. Kisha rubani wa tatu Mheshimiwa Rais kutuletea roll off top, atapaa akiwa wima kuelekea juu kabisa kama tunavyoshuhudia hivi sasa, ameinua pua la ndege, anapaa akiwa wima kulala chali, na tutamuona akiweza kurudi nyuma mahali ambapo hakuna mawingu. Tumpe makofi rubani huyo tafadhali. Kisha anayetuletea 4-point roll, mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, rubani wetu mkuu, ndege hiyo ikipelekwa na Luteni Kanali Douglas Kitonga Muthuri, ambaye ndiye komanda wa kikundi ambacho kinashughulika na marubani wetu. Hivi sasa Mheshimiwa Rais, tunatarajia ndege yetu ya tano kuweza kuletea onyesho la tano high speed pass. Ukisikia sauti hiyo, basi ndege hii itakuwa imepita. Tunatarajia hivi sasa rubani huyo akiwa ameshajiweka tayari kabisa, ataweza kupita mbele yako Mheshimiwa Rais, kama vile naona wananchi upande wa pili wanaitazama ndege. Sauti almaarufu Sound of Freedom. Tumpe makofi rubani huyo tafadhali, Captain Alan Ocheng, kutufungia maonyesho haya Mheshimiwa Rais. Basi ni ndege aina ya Puma, ikiwa ni helicopter specially, ndege ambayo ina uwezo wa kuelea hewani kwa muda mrefu zaidi. Leo hii ikipita mbele ya jukwaa hili ikiwa na ujumbe specially kwa mashujaa wetu, ndege ambayo leo hii inapelekwa naye ama inaendeshwa naye rubani mkuu Kanali Simon Buhuri. Ndege hii ambayo ni helicopter specially hivi sasa ikiweza kupita mbele yako Mheshimiwa Rais, ikiwa na ujumbe unaosema hongera mashujaa. Tuwape makofi marubani wetu kwa ujumla, pamoja na mashujaa marubani kwa kazi nzuri ambayo wanafanya. Nimpishe mwenzangu Sergeant Misango ambaye aweze kukamilisha ratiba ya kijeshi kwa ujumla.
Mheshimiwa Rais, na huo ndio utakuwa mwisho wa tamasha zetu za kijeshi kwa pamoja. Na ningependa kuwashukuru waliofanikisha makala ya mwaka wa 2024 sherehe za mashujaa wakiongozwa naye Brigedia Elijah Ndegwa Gatere, Brigedia Collins Mitoko, Kanali Ahmed Ibrahim Boru, Kanali Luka Nandasaba, Kanali Wilfred Nyakundi Orina, Luteni Kanali Frederick Njoli, Major Charles Obong na Major Matthew Lorot Ingolan. Pia niweze kuwashukuru Defense Forces Sergeant Major Warrant Officer 1 Bwana Haji Omar, Kenya Army Sergeant Major Warrant Officer 1 Joel Mrage, Kenya Air Force Sergeant Major Warrant Officer 1 Dennis Namunyu Oletalengo, na bila kumsahau Naval Sergeant Major Warrant Officer 1 Musa Adan Abdi, wote wakiwa ni OGW. Niwashukuru wenzangu Senior Sergeant Kisuya, Sergeant Masi Chitai na Corporal Kiti Jefwa. Jina langu ni Sergeant Misango Mbaye, nikiwarejesha moja kwa moja hadi kwake Bwana Mike Gitone aweze kuendelea na ratiba ya siku jinsi ilivyoratibishwa. Mheshimiwa Rais, inafuata sasa gwaride la maskauti wa kike na kiume, Girl Guides na St. John Ambulance. Siku ya leo tunaposherehekea siku ya mashujaa, boma langu, nyumba yangu, mimi ni shujaa. Nitampisha mwenzangu Katana ili aweze kutuvalia njuga kipindi hicho. Naam, shukrani za dhati sana mwenzangu. Mheshimiwa Rais, basi karibu tena kwenye kipindi hiki cha pili cha gwaride ambayo kinatamatisha magwaride yetu siku ya leo, ikiwa linaongozwa na skauti, Girl Guides pamoja na St. John's Ambulance. Mbele yako Mheshimiwa Rais ni bendi ya mseto ambayo inajumuisha ACK Kwale na AIC Chanagande. Vio hivi ni speciali vya watoto Mheshimiwa Rais, chini ya himaya yake Miss Master Ishmael Omar, ambaye watatuletea gwaride hili. Bendi, tuendelee. Mheshimiwa Rais, bendi hii inaweza kutuchezea nyimbo za kizazi kipya, nyimbo zilizopendwa na pia vile vile nyimbo za enzi, ambapo siku ya leo wataweza kuhakikisha hatua zote zilizoko kwenye gwaride hili la maskauti zinaenda sawa sawia. Bendi hii Mheshimiwa Rais, mkurugenzi mkuu wa muziki anajulikana kama Dom Alex Ngereza, drum major siku ya leo Mheshimiwa Rais akiwa ni mwanadada mdogo kabisa Hope Sonia. Skauti Mheshimiwa Rais waliweza kudumiwa hapa nchini Kenya miaka ya awali, na ikiwa wewe ndiye baba mlezi wao, wako na skauti mkuu Prof. Jaco Kaimenyi, pia vile vile kamishina mkuu Bwana Victor Radido, wakiweza kuhakikisha kwamba skauti basi inaendelea nchini Kenya, na wako katika vitengo tofauti tofauti. Basi kikundi cha kwanza Mheshimiwa Rais kinachopita mbele yako ni Sungura, rangi yao ikiwa ni rangi ya manjano, miaka 6 hadi 12, wanasema do your best. Kikundi kinachofuata ikiwa ni Chipukizi, rangi ya kijani kibichi, miaka 12 hadi 15, wakisema be prepared. Vile vile kikundi cha wanadada hicho ikiwa bado ni Chipukizi Mheshimiwa Rais, kinachofuata Mheshimiwa Rais ni kikundi cha Mwamba, wakiwa wamevalia rangi ya maruni kwenye shingo, miaka 16 hadi 18,
wanasema lukwai. Scouti mheshimiwa rais humu nchini imeweza kuwasaidia vijana wengi sana kuwa na nidhamu wanapokuwa shuleni hata pia vile vile wanapokuwa nyumbani. Kikundi kinachotamatisha skauti wa kike na wa kiume mheshimiwa rais kinajulikana kama Jasiri, rangi yao ikiwa ni rangi ya chungwa, miaka 19 hadi 26. Wanasema service ndio mwito wao. Vile vile mheshimiwa rais inayofuata ni bendera ya Girl Guides wakiwa chini ya himaya zake mama mlezi, mama wa taifa Bi Rachel Ruto, kamishna mkuu Bi Teresia Chebet Maina, mkurugenzi mkuu wa kitaifa Priska Gadhiga, mwenyekiti wa bodi Honorine Kilangat. Kikundi cha kwanza mheshimiwa rais wanajulikana kama Brownie, wakiwa mahiri kabisa wakitembea kwa umaridadi. Kikundi cha pili kikujikana kama Girl Guides wanapita mbele yako mheshimiwa rais. Wanaopita mbele hivi sasa mheshimiwa rais ni kikundi cha wanadada ambacho kinajulikana kama Girl Guide wakiwa wamevalia blue wakisema upright. Mheshimiwa rais, kinayotufungia gwaride la Girl Guides ni kikundi Rangers wakiwa wamevalia navy blue, miaka 18 hadi 35. Na inayotufungia gwaride hili ikiwa kikundi cha kwanza cha wanaume ni St. John's Ambulance ambao wanajulikana kwa kazi yao ya huduma ya kwanza nchini Kenya. Kikundi cha kwanza ikiwa ni Dolphin, miaka 13 hadi 18 kunradhi. Vile vile wanadada hao wakiweza kufunga kikundi hicho, na cha mwisho mheshimiwa rais ikiwa ni above 18 wakijulikana kama adults. Basi bendi yetu kwa kuweza kupromosha miziki hiyo na kuhakikisha hatua hizo zinafuata, mheshimiwa rais wanatoka na wimbo Tuwape makofi jameni wana skauti wetu wanapoaga kiwanja hiki na tunapofunga tamasha za gwaride. Wanasema nakuhezata masukari. Basi ningeomba mheshimiwa rais niweze kukaribisha mkuu wa kikosi chetu cha state functions bwana Mike Kitonga aweze kuendelea na ratiba inayofuata. Karibu. Asante sana Katana, na tuwapigie maskauti makofi tafadhali. Kwa heshima kuu naomba na tazma kuu tuwe watulivu sote kwa maombi. Na maombi yataongozwa kimila ni mzee Salim Mwasabu. Maombi ya Kiislamu tutaongozwa na Shehe Faraji Bakari Omari, na atakaye tufungia kurasa la maombi ni Reverend Musomba. Kwa maombi. Kaya kaya. Kaya kaya. Atisimina, muchisimina, na voya vizo, vinivyo, hazo hazo, inomvula ya pevo, simasia, mwamba zahara, mloga anji, mloga nsiyeo ya Kenya, mloga raisu wa Kenya bwana William Samoei Ruto, mloga mahakama ya Kenya, mloga bungene ulachitaifa la Kenya. Hai hai mlungu, ukongo mpungu, atu wa chigomba, simi nani, alomba eniani, serabi, emeni chitwani mfura kumanya kuimana chime, mato nana kumanya kuwana na gaone, mikono mipaha kumanya kuirana ibire,
magulunguzo kumana kuchi nanga chite similani jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa sikukuu hii ya mashujaa wetu kwa nchi yetu tukufu ya Kenya. Tukuomba Mwenyezi Mungu utubariki, utuzidishie kheri, baraka na amani yako Mwenyezi Mungu. Tukushukuru kwa kutupa mafanikio mema katika elimu, afya na mengi tulioweza kufanikiwa katika nchi yetu ya Kenya. Tuamuombea rais wetu Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto maisha marefu, afya njema, azidi kutuongoza Kenya hii tupate mafanikio na maendeleo zaidi. Kwa kuomba Mwenyezi Mungu uwajalie viongozi wetu wote na wananchi sote tuzidi kupendana, tuwe na umoja, ushirikiano, amani na maendeleo zaidi. Rehma na amani ziwashukie.